Shughuli za afya katika kaunti ya Laikipia zimeendelea kutatizika kwa juma la siku sita sasa kufuatia mgomo wa madaktari. Hii ni baada ya gavana Nderitu Muriithi kuwafuta madaktari waliogoma na kuteua kamati simamizi kusimamia hospitali hiyo. Hospitali kuu ya rufaa kaunti hiyo sasa imesalia mahame, huku wagonjwa kilazimika kutafuta huduma za matibabu hata hadi katika kaunti jirani. Kamati ya afya ya kaunti imeripoti kudorora kwa huduma za afya, jambo ambalo limesababisha maafa zaidi kwa ugonjwa. Na sasa wito umeweza kutolewa kwa gavana Muriithi kufanya mazungumzo na madaktari hao kutafuta suluhu. Tukiwa katika ward ya wanaume, unakuta ni watu watatu wane wako katika ward. Na hawa watu watatu ni watu walikuja hapa zaidi ya mwezi mbili imepita, na wamepata matibabu, wamepona, wamesuiliwa kutoka nje kwa sababu yaonekane kuna watu wanakuja. And we are asking the governor to stop and have a conversation with these people so that doctors can come back to work.